Tumekaa hapa sana. Chanipigia huyo sister Imada. Juu ya hii simu yangu nayo ambayo ya touch touch. Simu na kama ilikuwa jambo na sijui. Halo. Hello. Eh, habari ba? Nzuri sana. Ah, ni good morning. Nani? Eh, sasa. Ila nilikuwa nahitaji kuongea na wewe. Sijui unaweza kunikuta hapa. Kutikagadi stage, stage ya nani hapa? Kama unaelekea huko ni nani? Nani hapa? Nani? Kangemi hapa. Kangemi huko. Eh. Hey. Okay, sawa. Nipatie kitu kana kimoja. Oh, dakika moja. Oh, utakuwa umeshafika. Eh, oh, kwao ni kungoje. Eh. Oh, sawa sawa sawa. Eh. Hey. Kabo. Aya. Adi hata ushafika hata sijakata simu. Hey. Hey, wewe nae unakuja haraka. Tusalimiane kwa amani watu wa Mungu. Habari ya hai. Hey, uko poa? Eh. Hey, nana nikurisi. Hey, umekuja haraka kwani umetumia usafiri gani? Nimekuja na gari. Hey. Ah, sasa. Hey. Ah, bana. Ah. Wewe vipi? Wanacha. Vipi kaka? Hey, how are you? Bwana usiniambie nimlete ba. Ni mlete mara moja. Mimi ni garakisha hata kuliko yeye nimekuja naye. Tu unasema nimekuja na gari? Eh? Hey. Eh, sasa wewe ningeombeba na mimi? Haya, haraka haraka sana. Wewe kwani umenunua gari kwa zaidi nini? Msikia huyu jamaa. Kwani ulikuwa wapi bana? Historia imekuwa kubwa huku niko na gari. Una gari wewe? Ai, ndugu yangu. Hata kwa stiti hatuodi wapi? Mimi niko na gari. Mimi niko na gari hata angetoshea hata na mizigo yako. Acha nikuletee hiyo nero gari. Mara moja. Acha nione hiyo gari bana. Huyu bwana mdogo alinunua gari asijui wapi. Poka. Tafasini ana gari yako. Wewe unapoa. Ah. Ndio basi. Na bana wewe mwana mdogo. Umeshangaza sana bana bibia. Ah wewe.